Ford Kenya Party leader Moses Masika Wetangula has dismissed calls by UDA Secretary General Cleophas Malala to dissolve affiliate parties in the coalition. Wetangula said Kenya is a democracy and the voters should be let to make their own political choices. The speaker spoke in Sisoke in Navajolo sub-county in the county of Kakamega during a church funds drive accompanied by various leaders from Western Kenya, including Kakamega County Governor Fernandez Barasa. Kenya is to sit and think together. Disruptions will not help. Chakamoto liyoko ni kusaidia kukulima. Hata juzi yao wabunge wetu wameniambia huyu mzee ameingia mumiasi. Ameanza kuonekana kama anaweza kufanya kazi. Ile kitu anataka is the support of the government. Na hiyo message imepelekea rais. Tuungane sisi wote, irrespective of our party affiliations, tuongee kwa sauti moja, and that is the only way we will be respected in the Republic of Kenya. Na nashukuru sana Speaker wetu kwa kutuleta pamoja, and that is the way to go. Tukitembea pamoja kama viongozi wa Western, vile viongozi wote wameongea hapa siku ya leo, pale mbele watu wote hapa nchini watapatia heshima kama watu wa Western, because you are speaking the same language.